Mudavadi hajasoma. Mudavadi amesoma. Si amesoma Chama Hoho ni secondary. Uwezi kumpia Mudavadi na nani? Mudavadi na nani? Na Matiang'i. Kwa nini Matiang'i ako na nini? Matiang'i ame sahi sasa Mudavadi ameacha na Matiang'i ofisi. Mudavadi ako na D kwa jina yake. Kumaanisha kuna D. Unajua tunaweza onekana na hizi vitu. Kwa tuite hii Uber karaka. Tuite Uber nzuri. Ulisema nani anarudi wewe? Nani? Eh, tarehe anaingia kazi tarehe 4. Tarehe 4. Sasa lazima tuulishe na salad imeisha. Sasa tutafanya aje? Unajua hii mwaka lazima ninunue pani yangu bwana. Oh, umeamua na hii mwaka kufikia mwezi wa 6. Sasa unanunuaje pani na roll? Na Jonah kuna pani. Sasa kama Jonah atakuwa. Sasa wewe umesema unanunua pani. Lazima ninunue pani. Mimi nataka kuongeza tu boxa moja. Alafu by mwezi wa 2 nitakuwa nimenunua salad hata kama ni ya 30 box. Salad weka kwa wewe unaweza karanga. Bwana Shu. Wewe. Unataka tukubembeleze na sisi tunakulipa. Unajua mama Uino akituona itakuwa shida. Namna gani? Unaenda. Wewe bado unaendesha tu duzi. Oh ni wewe ni yeye. Nilikuwa nafikiria ulisema mwaki ikichange wewe pia unabadilika kulipea kazi ama una. Ah unaweza kupeleka mahali. Eh. Lakini mimi sipendi mduzi ya huja ama. Ah wewe tuende. Tuende kabla tusimame hapa. Kabla tusimame hapa sana na baada turudishe. Utatulipisha pesa ngapi? Kama unataka tuzaza tu. Ah wacha. Pia watu waongea bwana. Utatulipa pesa ngapi? Acha na mambo ya pesa tukifika huko tutamwambia. Mnaongea nini? Twende. Tukifika pale tunataka kuenda tutakushukisha. Sasa this is my year. This is eh bwana itabidi wewe pia next year hii 2023. Kwanza hii roller by mwezi wa 3 nitakuwa nimenunua. Hii roller ya chapati. Eh. Happy New Year. Happy New Year. Na uoe.